ule ugonjwa uloniacha nao, bado sijapona. Yale mapenzi uloniacha nayo, yamebaki jina hospitali. Subiri kwanza, subiri. Unajua mimi na jambo langu leo. Jambo gani? Wewe, mimi nimekuona sana kwenye masuala ya kuimba huko vizuri, lakini kuna kitu kinanishangaza. Wewe kwenye michezo hususan mpira wa miguu sikuoni kuwa unashabikia. Hivyo Tanzania unashabikia timu gani? Katika mpira? Eh. Mimi katika mpira bwana, mimi hapo unaponiona, mimi hapa nilipo mimi ni Simba. Lakini mimi huyo huyo ni Yanga. Mimi huyo huyo ni Azam. Mimi huyo ni Mtibwa. Mimi huyo ni Coast. Sasa wewe gwiji, mtu mmoja unawezaje ukashabikia timu hizo zote kwa wakati mmoja? Niulize ninawezaje? Mimi ndo najua ninawezaje. Kwa hiyo mimi sio wewe na wewe sio mimi. Mimi ni mimi. I'm living my life, man. Kwa hiyo lakini sasa kuna jambo moja ambalo kiukweli tuwe wawazi. Umeshangaa nashabikia timu nyingi, ila kuna jambo moja ambalo unabidi tuwe wawazi. Unajua Mungu katika uumbaji wake, umenielewa? Alitumia siku sita kuumba nini? Ulimwengu na vitu vyote, lakini pia wakiwemo na mashabiki wa Simba. Lakini sasa cha ajabu, lishetani likaja lilikotoka, likaiba ule udongo, likaenda nao kuzimu, nalo likaenda kuumba vitu vyake vyote pamoja na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo sasa, hiyo ndio maana laana inawatesa Yanga, na Yanga watateseka. Umeelewa? Yanga watateseka. Watateseka we. Mpaka siku Yesu atakaposhuka kutoka mbinguni kuja kuwaokoa. Na hiyo ndio laana ambayo inawatafuna Yanga. Mashabiki wenyewe wa Yanga wanakusikia, unajua? Hata wakinisikia wakifanyaje? Swala nimekwambia mimi ni shabiki wa timu gani? Kota Yanga mimi nipo. Hata mimi na maana najisema na mimi pia. Kwenye Simba mimi nipo. Maana ninapo wapongeza Simba na najipongeza na mimi pia. Maana kwenye hizo siku sita za za Mwenyezi Mungu kuumba ulimwengu, Yanga wakuhusika, mashabiki wa Yanga. Wapi? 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 Wewe kuweza. Kwa kipi hasa? Wapi? Lini? Wapi? Kwa bila shetani kuiba ule udongo wasingetokea hao. Wasingetokea Yanga. Kwanza sikiliza, nikupe siri. Unajua Yanga wamejilaanisha wenyewe. Kwa nini? Laana siku zote inaenda kwa laana. Kwa sababu ukija kwa hata kwenye historia ya watu wa zamani wale kwenye vitabu vya Mungu. Umenielewa? Neno Juda kwa Kiingereza hilo, si ndio? Hey. Kwa Kiswahili nini? Yuda. Hey. Neno Yohana. Hey. Yohana kwa hey. Kiswahili. Kwa kizungu ni nini? John. Yeah. Umenielewa? Yeah. Kwa hiyo hata Yanga. Kwa hiyo unakuja kugundua hapo utofauti wake hapo. Yoshua kule anaitwa Joshua. Yeah. Kwa wazungu. Yeah. Kwa hiyo ukija ukiangalia hapo ina maana huku inaongezeka Y, huku inaongezeka J. Yeah. Ina maana sasa kwenye Yanga pale ukitoa Y ukatamka kizungu itakuwa Janga. Badala ya Yanga itakuwa Janga. Kwa Yanga ni majanga.